Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu vimechukua hatua kali kwa watu wanaomiliki bodaboda na watu wanaomiliki mabaa pamoja na makanisa, bila kusahau vijiduka vidogo vidogo. Viongozi wa ulinzi na usalama kwa ruhusa ya mkuu wa kambi makazi wametoa tamko la kuchukua hivi karibuni hatua kali dhidi ya watu wanaomiliki mabodaboda, wauza nguo, wauza pombe. Baadhi ya makanisa kote kambini Nyarugusu yanapangwa kufungwa ili kubaki kanisa 11 mkoani humo Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Mwanzoni mwa wiki iliyopita kwa ruhusa ya mkuu wa kambi Mheshimiwa Siasa Manjenje, mkuu wa polisi ausikae na operation hiyo alitoa tangazo la kupiga marufuku kwa mkimbizi yeyote aishie kambini humo Nyarugusu mkoani Kigoma kumiliki pikipiki au kufanya biashara ya pikipiki inayofahamika kwa jina maarufu kama bodaboda. Kwenye tangazo hilo, mkuu huyo operation wa jeshi la polisi aliweka wazi kuwa hatua kali dhidi ya atakayekamatwa zitachukuliwa. Wakati wa kikao na viongozi mbalimbali, mkuu wa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu alitangaza kuwa makanisa yote 36 yaliyosajiliwa ndani ya kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu yatapitishwa kwenye mchujo ili kubaki makanisa 11 tu ya kuabudia. Kuhusiana na hilo, limeonekana kuwa waumini wa makanisa mengine yatakayoingia kwenye mkumbo wa kufungwa watajiunga na yale makanisa yaliyobakizwa. Lengo na mchakato huo ilikuwa ni kupunguza idadi ya taasisi za kidini kwenye kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu mkoani Kigoma. Uongozi wa kambi wameonya wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii hususan Facebook, hasa wale wanaosambaza taarifa zisizo rasmi au zenye uchochezi. Kuhusiana na hilo, wakuu wa familia wameombwa kukanya ndugu zao kuacha tabia hizo kabla ya hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Katika hatua nyingine, timu ya mkuu wa kambi iliyoambatana na baadhi ya askari polisi walitinga katika kijiji cha Jedwa kinachopatikana zoni ya 7 nyumbani kwa Spy Mkorofi ambaye ni mpiga picha, ambapo walichukua vifaa muhimu na vya samani vya studio yake. Pia wakimbizi wameombwa kutokuendelea na biashara visivyoruhusiwa kambini humo kama uuzaji wa pombe, nguo, mbao au miti ya mikaratusi. Ulikuwa nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paru Mapesa, na hii ni Koboy TV Online. Kama ni mara ya kwanza kutembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii, tunakuomba ubonyeze kitufe kinachoandikwa subscribe. Na kwa wale wanaopenda kutumia mtandao wa kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na TikTok, tunakuomba utufollow kupitia jina hili la Koboy TV Online ili usiwe unapitwa na habari zetu kaza wa kaza.